Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Kwa hiyo Waislamu, tunatambua nafasi ya Bwana Yesu mbele ya Mwenyezi Mungu ni nafasi ya utume. Ni nafasi ya utume kwa wana wa Israeli, kama ambavyo Qur'ani ilivyotutaarifu kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote. Hii ndio nafasi ambayo Waislamu tunaitambua. Lakini ndugu zangu, hii ni Qur'ani. Kwa nini nimeitumia Qur'ani? Kwa sababu nimetamka neno Waislamu. Kwa nini niseme nimetamka Waislamu na nikatumia Qur'ani kama mwongozo? Kwa sababu Waislamu, kitabu kinachowaongoza katika maisha yao, katika ibada zao, ni kitabu cha Qur'ani. Kwa kuwa Qur'ani ndio inayoongoza, nikaamua nitumie kama sehemu ya kielelezo. Lakini sasa, baada ya kutumia Qur'ani kwa kueleza upande wetu, sasa nataka tuangalie kwa umakini mjadala ambao uko mezani. Nani anastahili kutoa majibu ya mjadala wetu? Mwenye kustahili kutoa majibu ya mjadala huo ni Bwana Yesu mwenyewe. Kwa sababu wako watu mbalimbali wamemzungumzia Yesu, miongoni Bwana Paulo naye amemzungumzia Yesu kwa kadri alivyoelewa. Wako wataalamu mbalimbali wameandika vitabu, wamemzungumzia Yesu kwa kadri walivyoelewa. Lakini mjadala huu anayestahili kutolea majibu sio mtu mwingine yoyote, ni Bwana Yesu mwenyewe. Huyu Yesu ambaye tunamueleza leo hapa, swali langu la kwanza nitakalo muuliza Yesu: Yesu, ulikuja hapa duniani ulikuja kufanya nini? Hili ndio jambo la kwanza. Kazi yako wewe ilikuwa ni nini? Ili ukishatambua kazi yake, maana yake utakuwa umeitambua nafasi yake. Hauwezi kutambua nafasi yake kama haujajua kazi yake. Ukijua kazi yake, umejua nafasi yake. Nataka nimuulize Yesu kwanza, hili ndio swali la kwanza ambalo mimi namuuliza wewe Mkristo uliokaa hapo, utasikia majibu ya Yesu katika swali ninalomuuliza mimi. Yesu, ninakuuliza, ulikuja duniani kufanya nini? Yesu ananijibu hivi kupitia Bwana Luka 4 mstari wa 42. Luka 4 42 nasema, naam, hata kulipo kucha ndio alitoka kaenda mahali pasipokuwa na watu. Sima kidogo. Inafika asubuhi, Bwana Yesu akaenda zake sehemu ambayo haina watu. Endelea. Makutano ndio wakawa kimtafuta tafuta, wakafika kwake. Maana yake watu wakawa wanahangaika, wanasema Yesu kaenda wapi? Wanamtafuta tafuta. Katika kumtafuta wakafika bahala, wakakutana. Ikawaje? Wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia. Akawaambiaje? Imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia. Sima na kidogo. Naam. Subiri kidogo. Amini. Taratibu. Nifuate mimi kaka. Aliko Bwana Yesu ameziiliwa, wanataka kumwambia, unajua ukiwa mtu mzuri unaweza kwenda sehemu watu wakakuzuia usiondoke. Sasa watu wanataka kumzuia Bwana Yesu asiende sehemu yoyote, atulie pale pale. Wakati wanafanya jitihada za kumzuia, akawaambia, nyie vipi? Mbona mnataka kunizuia hapa? Hamjui nini majukumu yangu? Yesu akawaambia, sasa akawaambia nini? Maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Simama kidogo. Yesu anasema imenipasa kwenda katika miji mingine kuhubiri ufalme wa Mungu. Maana kwa sababu hiyo ya kuhubiri ufalme wa Mungu nalitumwa. Maana yake nafasi ya Yesu ni mtumishi wa Mungu aliyetumwa. Sisi na Yesu tunakubaliana kwamba ni mtumishi wa Mungu aliyetumwa ili akahubiri ufalme wa Mungu. Swali la kujiuliza, sijui na walimu hawa wanakubaliana pia na Yesu au wanaweza kuja kukataa. Kwa sababu gani? Niliwahi kwenda Uganda. Nilipofika Uganda nilifanya mjadala kule. Kule Uganda kuna watumishi wenyewe walinambia, hapana, sisi bana hatukubaliani na Yesu. Bali Yesu ule huyo aliamua kujibadilisha. Alipojibadilisha akaja duniani ti, hakutumwa na yoyote. Kwa hiyo nikamuuliza yule mtumishi wa Uganda, kama Yesu hakutumwa na yoyote, hapa anapotuambia ametumwa, je, alikuwa anatupiga kamba? Akasema hapo alikuwa anatupiga kamba. Kaambia, kama Yesu anaweza kutupiga kamba, hauoni kwamba wewe unamkosea adabu?
na mtumishi wa Uganda, bali nakubaliana na Yesu kwamba kwa sababu ya kuja hapa duniani alitumwa na Mungu ili aje ahubiri ufalme wa Mungu. Lakini haya maneno hata Bwana Yesu mwenyewe kulikuwa na maswali mengi ya kumuuliza. Wengine walikuwa wanadhani Mungu na Yesu wanalingana. Wengine walikuwa wanadhani hivyo. Yaani ukiwalinganisha vyeo vyao vinalingana baadhi ya watu wengine. Ndio maana leo tunaitafuta nafasi yake. Nafasi yake ni ipi? Katika kuliona hilo, watu wanadhani kwamba analingana. Yesu siku moja akawaambia maneno yafuatayo katika Yohana sura ya 14 mstari wa 28. Inasemaje? Nilifikia ya kwamba ndio mimi naliwaambia. Sikiliza. Bwana Yesu alikuwa ameshawafundisha watu kwamba iko siku moja ataondoka zake hapa. Akawaambia, "Nilisikia ya kwamba mimi Yesu naliwaambia. Naliwaambia nini? Naenda zangu. Wapi? Tena naja kwenu. Naenda zangu. Tena naja kwenu. Ehe. Kama mngalinipenda mngalifurahi. Kama mimi Yesu ningekuwa mnanipenda, basi nyinyi ningekuwa kwenye furaha. Ehe. Kwa sababu naenda kwa Baba. Ninakwenda kwa Baba. Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Yesu bado anawaonesha nafasi yake ni ipi. Yaani anagundua kuna watu wanaweza wakaa hawaelewi nafasi yake. Ikabidi Yesu azidi kuwaambia. Akawaambia kwamba mimi nakwenda kwa Baba. Na nyinyi mngelijua hilo mngelifurahi. Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Tafsiri yake, Mungu ni mkubwa kuliko Yesu. Kuna mtu mmoja anasema hapana, hao wanalingana. Ndio kama yule wa Uganda. Yaani wewe ukimwona mtu anasema Yesu na Mungu wanafanana, yani maana yake anamwambia hilo andiko la kwenye Biblia weka mstari futa. Ndio maana yake. Sio mimi. Yaani hapa tunasoma maandiko. Sasa kama kuna maandiko mengine yanayopinga haya, nitakuja kutuambia aloandika haya nani. Maana yake inawezekana kamzingishia Yesu. Sasa kitu endelee kujifunza. Mjadala wetu wa leo, nafasi ya Yesu kwa Mungu ipi? Ndio mjadala wetu. Tunaitafuta nafasi yake. Ili watu wakijua nafasi yake, wasimpe nafasi isiyo yake. Kumpa nafasi isiyo yake sio jambo jema kwa Mungu. Hata ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu amekataa. Mungu hapendi habari hizi. Kutoka katika sura ya 10 nafikiri. Baba 20:10. Shirini mwana tano Kutoka. Anzi hapo. Mungu akanena maneno hayo yote akasema. Simama kidogo. Nataka watu sikilize kwa makini. Ili watu wasitengane nafasi. Tukampa nafasi sio yake. Mungu akanena maneno yote haya akasema. Akasemaje? Mimi ni Bwana Mungu wako. Mimi ni Bwana Mungu wako. Aliyekutoa katika nchi ya Misri. Hapa Mungu anamwambia Musa. Ambia Musa sikiliza wewe. Mimi ni Mungu wako. Nimekutoa katika nchi ya Misri. Ehe. Katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usinifanyie sanamu ya kuchonga. Endelea baba. Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Endelea. Wala kilicho chini duniani. Endelea. Usivisujudie. Ehe. Wala kuvitumikia. Endelea. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako. Mimi Bwana Mungu wako. Ni Mungu mwenye wivu. Kumbe sifa ya Mungu anaona wivu. Mkichukua sifa yake mkaipeleka kwingine, ukichukua sifa ya Mungu ukapeleka kwingine, Mungu anaona wivu. Anasema inakuwaje unachukua sifa yangu unaipeleka kwingine? Kwa sababu hiyo tukaona tujadili leo nafasi ya Yesu ni ipi. Tunaijadili nafasi ya Yesu kwa Mungu ili tusije tukakosea tukampelekea kwingine matokeo yake Mungu akaona wivu. Nafasi ya Yesu ni ipi? Bwana Yesu anazidi kukondolea misumari nafasi yake katika Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Uzima wa milele ndio huu. Endelea. Wakujua wewe. Simama kidogo. Huwezi kupata uzima wa milele. Nzuri hizo baba. Huwezi kupata uzima wa milele kama hujamjua Mungu. Anasema na uzima wa milele ndio huu. Wakujue wewe. Kwanza ni kumjua Mungu ili upate uzima wa milele. Sasa ukijiona haujamjua Mungu, basi ujue wewe uzima wa milele utakuwa haujaupata. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Ehe. Wakujue wewe. Naam.
lina maana pana sana. Pekee ni neno pana sana. Yani maana yake hauwezi kumlinganisha huyo Mungu, huwezi kumfananisha huyo Mungu, huwezi kusawazisha huyo Mungu kwa namna yoyote ile. Ndio maana likaja neno pekee. Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee, ehe, wa kweli, wa kweli, na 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 Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe nafasi ya Yesu ni nafasi ya utume. Utume wenyewe ni wa kuhubiri injili. Ndio Yesu anasema ili kumjua Mungu, ili upate uzima, lazima ujue kuna Mungu wa pekee. Ndio unapata uzima. Sijajua walimu wa Uganda ndio waliniambia huyo ndio kila kitu. Ila siamini kama na walimu hawa ni sawa na Uganda. Hawa inawezekana wanakubaliana na Yesu kwamba yuko Mungu wa pekee ambaye ukimjua huyo ukakubali kwamba Yesu naye katu mwana Mungu ndio unakuwa na uzima wa milele. Sasa haya maneno siyasemi mimi, anayasema Bwana Yesu. Ndugu zangu, tunataka kutambua nafasi ya Yesu. Ukisoma kwenye maandiko mengi sana yamechambua nafasi ya Yesu. Kwa Yesu mwenyewe kuzungumza, sio kuzungumziwa, kuzungumza nafasi yake. Sasa na tunataka tujue leo, wenzetu wa Kristo, mnatambuaje nafasi ya Yesu? Mnaitambua ni ipi? Mnatambua kama wale watu wa Uganda yeye ni Mungu? Mnatambua kama baadhi ya watu kwamba sio mtume wala sio nini? Mnatambua nafasi gani? Lakini tunamwangalia Yesu kupitia maandiko ya Biblia ambayo yeye mwenyewe akieleza na akinukuliwa kwa namna mbalimbali. Kuna jambo lingine nataka tulisome hapa. Kwa nini tunaijadili nafasi ya Yesu? Maandiko yanayozungumzia kuhusu kutumwa kwa Yesu hayana idadi. Ni maandiko mengi mno. Kama tutayasoma hivi sasa tunaweza tukafika kesho kwamba Yesu ametumwa. Lakini ili niamini kwamba somo langu limeeleweka, Wakristo wanaokubaliana na Yesu kwa mujibu wa somo kwamba ametumwa na Mungu, naomba mkono wenu mwenyezi mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Hii ni hatua nzuri sana. Ni hatua iliyokomaa kwamba watu sasa wamepiga hatua, wamemuelewa vyema mwalimu Ibrahimu na wakainua mikono kwamba sasa tumejua. Nitawashangaa sana ikiwa walimu hawa, ninyi hawa tu waumini wa kawaida wamenielewa. Ikiwa ninyi hamjanielewa, hata waumini na wenyewe watawashangaa. Kwa nini ninyi hamjaelewa hali ya kuwa sisi tumeelewa na jamaa amepita vizuri kabisa bila wasiwasi wote? Kwa hiyo nina imani kabisa hata ninyi leo mkija mtasema basi tunakubaliana na ninyi na mada ya leo imekwisha, tuangalie mada nyingine halafu tunasonga mbele. Nitawapongeza sana. Nimeambiwa nibaki dakika moja. Hiyo dakika moja naweza nikaiachia tu, maana yake tayari somo limeeleweka na wenyewe wameinua mikono wamesema tumekuelewa. Sasa mwalimu, kishaeleweka, kwa nini uendelee kupoteza muda na wanafunzi wangu wamenielewa, wamesema tumekuelewa? Nawashukuru sana kwa kuwa makini. Mungu awabariki sana, muendelee kuwa makini na ikiwezekana sasa muungane na Uislamu ili muweze kupata nafasi nzuri kabisa. Na kuna kijana bado anapendeza kuwa imamu wa ulahuna wa hadha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Shama jazaku wa khairu wa jazaku wa khairu wa jazaku wa khairu. Hiyo ni mada ambayo imefikishwa takriban katika muda wa dakika zisizopungua 20. Namuomba zitokazo kwa Mungu baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Na kwa Waislamu hamjambo. Mada hii ilichaguliwa na Waislamu na kongamano au walimu wa Kiislamu wakiwa wameelewana, wakaomba mada Yesu ana sehemu gani kwa Mungu. Mimi nikadhani watakuwa na lipya la kutufundisha, lakini kumbe wimbo ni ule ule tu, wameimba miaka nenda miaka rudi, kumbe hakuna jipya. Alafu nilidhani, maana nilikuwa namhitaji sana nimuone kijana machachari wa Kiislamu anaitwa Shafii, lakini nimekuja kuona kumbe yeye hata anachelewa anakuja wakati mada ya kwanza imeisha. Kwa hivyo Shafii, nafikiri kesho utawahi mapema, maana tunakuhitaji wewe.
usije ukajificha huko nyuma ya hema. Sasa naomba niweze kuingia katika mada na niseme nimesikitika sana na ninawahurumia jamii ya Kiislamu, kwa sababu kumbe hata nafasi ya Yesu kwa Mungu, kumbe Waislamu hawana habari wala hawajui. Lakini nataka niseme na niwaambie shida ni nini, maana inawezekana wenyewe hawajui shida iko wapi. Hebu kwanza nisaidie, kitabu kinaitwa Wakolosai 2 mstari wa 2, nionyeshe Waislamu shida ya kutokujua Yesu, nafasi yake kwa Mungu ni ipi, mna matatizo gani? Sasa tusikie. Inasema Wakolosai 2:2. Twende. Ili wafarijiwe mioyo yao. Ili wafarijiwe mioyo yao. Wakiunganishwa katika upendo. Wakiunganishwa katika upendo. Wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika. Ndio. Wapate kujua kabisa siri ya Mungu. Eh. Yaani Kristo. Ata nani? Kristo. Kumbe Yesu kwanza ni siri ya nani? Siri ya Mungu. Kumbe kwa sababu Yesu ni siri ya Mungu, kuna watu ambao wanajua nafasi yake kwa Mungu ni ipi, na kuna wengine wasiojua. Wanaojua wanafunuliwa kwa njia gani? Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake ni wa 10. Soma tusikie. Biblia inasema hivi. Aha. Lakini Mungu ndio ametufunulia sisi kwa Roho. Kwa hivyo wale wana roho wa Mungu wanafunuliwa siri ya nani? Siri ya Mungu. Lakini matatizo Waislamu katika mambo ya swala ya kiroho hawana habari, ndio sehemu ya Yesu hawawezi kujua. Mtaishi kuiba wimbo ni mtume, ni mtume, ni mtume. Kumbe maskini hamna habari. Leo ndio mtapata good news, habari njema yenye mjawahi kusikia. 17:85 Qur'an 17:85 kitabu ni cha Qur'ani. Twende. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasemaje? Inasema. Twende. Na wanakuuliza habari ya roho. Wanapokuuliza habari ya roho, sema. Sema. Roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu. Twende. Nani? Waislamu. Hamukupewa katika elimu. Aha. Ujuzi. Ila. Ila kidogo kabisa. Na? Nayo. Ni nini? Ni elimu ya vitu visivyohusika na roho. Kumbe Waislamu wana elimu kidogo. Kidogo. Na ni elimu ya vitu visivyohusika na nini? Na roho. Alama mnafikia kama mnakuja hapa mtufundishe. Ate habari ya Yesu, Yesu ana nafasi gani mbele ya Mungu, wakati Yesu ni siri ya Mungu na watu wanafunuliwa kwa roho yenye hamuna? Wani ni matatizo. Sasa lazima mkubali kukaa kitako tuwafundishe. Na ndio naona tumejikakamua, tukagharamika na tukaje mapema ni vile mnacharawa ili tuwafundishe. Sasa ninaanza kuwapeleka shule. Yesu ana nafasi gani mbele ya Mungu? Biblia inafundisha nini? Yesu katika nafasi yake kwa Mungu ni ipi? Kwanza Yesu anahitajika kwanza yeye mwenyewe ajieleze. Msomaji, mwalimu, swali hili liliulizwa kabla Mtume Muhammad kuzaliwa, kabla babu yake Muhammad kuzaliwa, Abdul Talib, na likajibiwa zamani, lakini hamsomi, mnauliza tu. 16:13 mabayo. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi. Akawauliza wanafunzi wake akasema. Akawauliza wanafunzi wake akasemaje? Watu hunena mwana wa Adam kuwa ni nani? Watu hunena mwana wa Adam kuwa ni nani? Wengine wakasema huyo Yohana Mbatizaji. Wakaanguka mtihani. Wengine Elia. Wakaanguka mtihani. Wengine Yeremia. Wakaanguka mtihani. Hao mmoja wapo wa manabii. Hao wote wakaanguka mtihani. Hata waliosema ni mmoja wapo wa nani? Wa manabii. Sasa swali likageuka sasa, likaelekea Wakristo. Waislamu wameanguka tayari. Mahali tumefika. Sasa tugeuke kwa Wakristo sasa. Yesu aafu ajibu. Yesu atoe ni akina nani wanapita mtihani leo. Teremka chini. Akawauliza. Akawauliza. Na nyinyi mwanena mimi kuwa ni nani? Na nyinyi Wakristo mnasema kuwa mimi ni nani? Simoni Petro akajibu akamwambia. Mmoja katika wanafunzi anaitwa Petro. Ninawagoja. Kwa ile wanasema Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, sishereheshi.
Kujeni mpita huko, mpate mshumari itakaye wapigilia kwa kichwa wa injitiza. Mbuta kupita hapa. Mtaacha hivyo hivyo. Soma nchitini tuwele. Simoni Petro akajibu akamwambia. Simoni Petro akajibu akamwambia. Wewe ndiwe Kristo. Wewe ndiwe Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia kama Yesu akasema akamwambia. Yesu akajibu akamwambia. Heri wewe Simoni Bariona. Kwa kuwa mwili na damu. Ehe. Bali kukufunulia hili. Bali. Rudia. Bali. Rudia. Bali. Rudia. Bali. Maliza. Baba yangu aliye mbinguni. Kube Yesu anamwambia Petro, jawabu uliyoitoa haijatoka kwa mwanadamu, imetoka kwa nani? Kwa baba yake. Imetoka kwa nani? Kwa baba yake. Kube Mungu ndiye anawafunulia watu wajue Yesu nafasi yake kwa Mungu. Ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Si naona wanakubali, waisema washakubali. Kwanza wamefuatilia, wameshangilia. Wameshangilia Yesu ni nani? Mwana wa Mungu. Waislamu wameshangilia Yesu ni nani? Mwana wa Mungu. Hapo ndio kuna uzima wa milele praza. Hapo ndio kuna uzima wa milele. Msomaji, mwalimu, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 na 5. Kwa maana hawa wajumbe ni yetu. Leo ndio mtajua leo. Leo tunawapeleka shule. Leo tunawafundisha na ninashukuru Mungu mnaelewa. Paka mnashangilia. Kwa maana ndio kila kitu kilichozaliwa na Mungu. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu. Ushinda ulimwengu. Ushinda ulimwengu. Huku ndiko kushinda kwa ulimwengu. Rudia tena. Na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu. Rudia tena. Na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu. Maliza. Hiyo imani yetu. Imani gani? Hiyo imani yetu. Maliza. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Ehe. Isipokuwa ni yeye. Rudia. Isipokuwa ni yeye. Rudia. Isipokuwa ni yeye. Rudia. Isipokuwa ni yeye. Ehe. Aaminiye ya kwamba. Rudia. Aaminiye ya kwamba. Rudia. Aaminiye ya kwamba. Nani? Yesu. Rudia. Yesu. Rudia. Yesu. Maliza. Ni mwana wa Mungu. Naomba watu wangapi wanaamini hivyo hapa? Sasa wale wanaamini hivyo mkono juu. Hao ndio wanaamini hivyo. Sasa wacha niwapeleke kwenye mtihani. 3:36 Yohana 20. Na ukiangalia hapa nyuma utapata elimu hawana, kwa sababu nikifundisha kwanza wanapiga kelele. Mimi wakifundisha na nyamaza kimya, wao ni kelele tu wanapiga. Na hiyo ndio tabia yao kwa mikutano yao yote. Watu wa kamera mnaelekeza hapo, mnaonyesha ulimwengu. Soma hiyo. Inasema. Ndio. Amuamini mwana wa Mungu. Rudia tena. Amuamini mwana wa Mungu. Maliza. Yuna uzima wa milele. Atena nini? Yuna uzima wa milele. Watu wangapi wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Mimi wa kwanza. Wana nini? Yuna uzima wa milele. Twende. Asiyemwamini mwana wa Mungu. Hataona uzima. Watu wangapi hawaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Finali jahannam khalidina fiha abadan. Paka wa mama wanasema kumbe ni matatizo. Bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Bali ghadhabu ya Mungu inafanyaje? Inamkalia. Kwa hiyo sehemu ya Yesu kwa Mungu ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Na mwalimu wa Kiislamu aliyetangulia kufundisha alisema Yohana 17 mstari wa ngapi? Mstari wa 3. Si alisema mstari wa 3? Ndio. Sasa tuanzie mstari wa kwanza ndio uone hata yeye alikubali. Inasema hivi. Tunaanza kubatiza hii grupu hii tukianzia na Shafii Mwoga, alafu tunakuja tunamalizia na haya wengine. Sema hiyo. Na baada 17:1. 17:1 Yohana. Inasema hivi katika 17:1 kitabu ni cha Yohana. Kweli? Biblia inasema hivi. Inasemaje? Iko hapo mwalimu. 17:1 Yohana. 17:1 kitabu ni cha Yohana. Twende. Inasema maneno hayo aliyasema Yesu. Aliyasema Yesu. Akainua macho yake kuelekea mbinguni. Akainua macho yake kuelekea mbinguni. Akasema. Akasemaje? Baba. Ata nani? Baba. Ata nani? Baba. Ehe. Saa imekwisha kufika. Maliza. Mtukuze mwanao. Ata nini? Mtukuze mwanao. Ehe. Ili mwana wako nae ndio akutukuze. Maliza. Kama vile ulivyompa mamlaka juu huyo wote wenye mwili, ili kwamba wote. Rudia tena. Ili kwamba wote aha uliompa. Rudia. Ili
wana wa Mungu watapata uzima wa milele. Wasioamini hawatapata uzima wa milele. Hiyo ndio tofauti ya Uislamu na Ukristo. Tofauti ni hiyo tu. Simple as that. Nyinyi ni vinari jehanamu, sisi kwa uzima wa milele. Jehanamu yenu mko na wanawake 72, mnawaita wa maururaini huko kwa jehanamu. Na mna pobe. Sasa, msemaji, mwalimu, lakini wanawake ndio hawajaadiwa watapewa nini? Wanaume watapewa maururaini. Hawa wanaenda kukauka hivyo hivyo. Sasa, msemaji, niko. Si mada Yesu ni nani kwa Mungu? Kabisa. Si ni Yesu ni mwana wa Mungu kwa Yesu ni nani kwa Mungu? Kwa Mungu. Yesu mwenyewe tumuulize. Wewe Yesu ni nani kwa Mungu, tuambie. Ah, Islamu hawezi kutuambia. Yohana 10:36. 10:36 kitabu cha Yohana. Mimi nawagoja katika ugu wa Yesu. Niwapiga kibana mjawahi kuona. Unajua nadhani ya kwamba tuseba. Eh, nasema Yesu Mungu. Ngoja. Tunako na nini hapa? Ni vile mnachelewa. Mnasema tutakuja saa 9. Ushaambia nakuja saa 10:30. Na wewe ndiye tulikuwa. Alafu akifika kwake kwa nyumba, aanze kuweka tu microphone hapo na video. Dasha, dasha. Niko hapa Tanzania kuja mapema. Sasa mimi nikirudi zangu Kenya, alafu naweka video kwa nyumba yako. Sema hiyo. Je? Je? Yeye ambaye baba alimtakasa. Yeye ambaye baba alimtakasa na kumtukuza. Ah. Je, yeye ambaye baba alimtakasa? Yeye ambaye baba alimtakasa. Akamtuma ulimwenguni. Akamtuma ulimwenguni. Yeye mnamwambia, ehe, unakufuru. Kwa nini? Kwa sababu. Ati nini? Kwa sababu. Rudia tena. Kwa sababu. Ehe. Alisema, hey, mimi ni nani? Mimi ni nani? Ni mwana wa Mungu. Kumbe Yesu alisema kwa mdomo wake, mimi ni nani? Mwana wa Mungu. Mimi ni nani? Mwana wa Mungu. Mwana wa ng'ombe? Ng'ombe. Mwana wa buzi? Buzi. Mwana wa sungura? Sungura. Mwana wa mtu? Mtu. Mwana wa nyoka? Nyoka. Mwana wa Mungu? Mungu. Kujani mdhubutu hapo. Niwapigilie mshumari wa inchi 9. Kama kuna mada hamtawahi kutu kuweka tena kwa mjadala ni hii, mimi nawahakikishia. Wacha ifike jioni. Mnataka tu hapo mchezo. Mtakipata kile mtama 10. Mimi nawaambia. Msemaji, mwalimu, si tumepata Yesu amejieleza. Ndio. Sasa tunamuuliza Mungu naye. Huyu Yesu naye ni nani kwako? 17:5 Malayo. Na walipokuwa katika kusema, mwenyekiti anasema ai tutabatizwa, anaambia huyu mwingine. Na walipokuwa katika kusema, na walipokuwa katika kusema, tazama, ndio, wingu jeupe likawatia uvuli. Wingu jeupe likawatia uvuli. Tazama, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema. Ikasemaje? Huyu. Rudia. Huyu. Rudia. Huyu. Ni nani? Ni mwanangu mpendwa wangu. Ni naye. Ninayependezwa naye. Ehe, msikieni yeye. Kumbe Mungu mwenyewe anasema Yesu ni nani? Mwanaye mpendwa. Yesu naye anasema Mungu ni nani? Baba yake. Yesu anasema Yesu Mungu ni nani? Baba yake. Sasa Wayahudi wa leo ambao ni Waislamu. Waislamu ni Wayahudi wa leo. Yesu alikuwa anapambana na Wayahudi wa Bereni wa zamani. Sasa tuko na Wayahudi wa leo. Yohana 5:18. Yohana 5:18. Wayahudi wa leo ni Waislamu. Waislamu ni Wayahudi wa leo. Kilichowasubua mitume ni maisha. Liga 5. Hiyo ni mzuri kwanza, wewe unaangalia sana kubatiza, wewe unakaa mchungaji mzuri. Ehe, unati maneno mengi. Ehe, 5:18 nasema. Inasemaje? Basi kwa sababu hiyo. Basi kwa sababu hiyo. Wayahudi. Wayahudi. Walizidi kutaka kumuua. Walikuwa wanataka kumuua Yesu. Kwa kuwa. Hakuvunja sabato. Wayahudi walidai Yesu amevunja sabato. Bali. Rudia. Inasema. Hey. Basi, hey, kwa sababu hiyo. Maliza. Wayahudi walizidi kutaka kumuua. Maliza. Kwa kuwa hakuvunja sabato tu. Ndio. Bali pamoja na hao. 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 Maliza. Alimuita Mungu baba yake. Kumbe Yesu alimuita Mungu baba yake. Mungu baba yake. Kumbe baba wa Yesu ni nani? Mungu. Kumbe baba wa Yesu ni nani? Mungu. Yohana 8:19. 8:19 kitabu cha Yohana. Hakuna Muislamu hapa anajua Yesu hapa. Nani anajua?
Nini wenyewe vitambulisho vyenu vimeandikwa baba zenu. Alafu natuambia te Yesu ate Isa bin Mariam. Si hata nyinyi mwitwa na mama zenu? Inasema sema basi basi wakamwambia wakamwambia yuko wapi baba yako? Yesu aliulizwa na Wayahudi, yuko wapi baba yako? Yesu akajibu mimi hamnijui, wala baba yangu hamumjui. Kwa hiyo ukiona watu hawajui baba wa Yesu, wanamjua Yesu? Hawamjui. Hawa wanajua? Hawamjui. Wanamuita Yesu mwana wa nani? Mwana wa Maria. Wanasema hana? Hana baba. Na Yesu anasema Mungu ni baba yake. Hawa wanasema hana? Hana baba. Alafu hata wanaweka mkutano hapa watufundishe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ni msiba mkubwa bwana. Na mgoja huyu Shafi. Na wacha nikuambie Shafi. Kama wewe kweli ni msomi, wacha hivyo nilisoma kitabu pale cha sira. Alihakari na kutumu. Wanasema tunianana. Mwalimu yupi anaweza kukataa kitabu kikubwa hicho cha dini atikisomwe? Sasa mimi naogea na Shafi na ninamhitaji huyu kijana. Ananiepoepa. Sasa atakuja hapa dakika 10 apigapiga maneno yake ya Kiswahili. Kama ni kweli Shafi ni msomi, tuanze na yeye mkutano hapa saa 9 kamili. Ikifika saa 12 mtaona vile nitamkaragaza huyu. labda ni mwaje tu kwa nyumba yake tu aseme. Msomaji, mwalimu, maana ni Yesu ana sehemu gani kwa nani? Kwa Mungu. Ibrania 1 mstari wa 8 na mstari wa 9. Inasema hivi. Twende. Inasema hata tena mlesapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema. Tazama maandiko yote nimesoma yako kwa Biblia na mwalimu aliyetangulia alisoma Biblia. Haya maandiko alivaa miwani ya mbao. Hakuona. Hakuona. Ni makusudi. Hawa watu wanakataa. Wewe usome hata Yesu kuna mahali aliitwa nabii, lakini mahali ameitwa mwana wa Mungu unavunga macho. Hey, mimi nakubali ametumwa akiwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Na ili nitoe shaka hiyo, maana wanadhani napinga. Mimi sipingi. Ile 14 Yohana. Mimi nina maandiko bwana. Nitapinga maandiko? Maandiko yako wazi. Natumia maandiko. Pambaneni na mimi kwa maandiko muone kivumbi. Labda muongee Kiswahili kigi. Hiyo tu sitawazana na nyenye. Kama ni maandiko, mtaona cha mtamakuni. Soma hiyo. 4:14 Yohana. Waraka wa kwanza Yohana 4:14 Yohana. Oh. Samani. Waraka wa Yohana. Ndio. 4:14. Soma. Biblia inasema hivi. Inasemaje? Katika waraka wa kwanza wa Yohana 4:14. Ndio. Dakika moja hiyo. Inasema hivi katika 4:14 kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Safi. Na sisi tumeona. Sikilizeni. Hiyo ndio andiko nasoma hapo. Si dasha nasema ni andiko. Sikilizeni vizuri. Na sisi tumeona na kushuhudia. Na tumeshuhudia ya kuwa baba amemtuma mwana. Atamfanyaje? Amemtuma mwana. Kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kumbe baba amemtuma nani? Mwana. Kwa hivyo Yesu ametumwa akiwa mwana. Ametumwa akiwa mwana. Mimi nimekataa ametumwa? Haujakataa. Mungu alimtuma nani? Mwanae. Mungu alimtuma nani? Mwanae. Awe mwokozi wa nani? Wa ulimwengu. Kwa hivyo nafasi ya Yesu kwa Mungu ni mwana wa Mungu. Mwokozi wa ulimwengu. Na wangoja.